Jamani, tulio kwa pundani kwa tuwe makini na waya umeme uwe pita huko. Tusichukulie sabusa hivi, hivi ni vyombo vya watu. Hii ni pesa. Hii ni pesa, tuwe makini na vyombo vya watu. Angalia waya, tutembee kwa utuo, tutembee kwa utaratibu. Hivi ni vyombo vya watu. Ije mwanga yureni? Ya kipanda tuwa, ilete bina, kipanda tuwa. Kipanda tuwa. Alikuwa. Ije bina inatumea kwa mwaka. Ya binai ya binai.